Hello, hello, watu wangu, ni boy wenu Wanjala Brian hapa ukipenda yo brabi. Na leo kuna story nataka kuwaletea, story ya dem anaitwa Miss V. Kwa wenye hawajui Miss V, ni dem fulani huwa anafanya different kind of contents hapa Kenya. Na Miss V anadate jama anaitwa Iano, ama ukipenda Iano TV. Na huu jama wake Iano pia ni YouTube, ni YouTuber ambaye pia hufanya, mostly huwa anafanya skits. Kwa hivyo anafanya different kind of skits na wamekuwa pamoja. Hawa majamaa, huyu Miss Vina jamaa wake wamekuwa wakidate for I don't know about maybe 5 to 6 months. Na hii ni after Miss V ali break up na first boyfriend ambaye walikuwa wamefanyiwa loyalty test pale kwa V Pluto. So juzi Miss V kwa content zake kuna venye alikuja I think na hii idea ya ku prank boyfriend yake. Kwa hivyo akaenda akaleta huu jamaa ambaye ni ex wake, ex ambaye walikuwa separated na the Pluto. Akakuja akaprank boyfriend yake, the current one, ambaye ni Iano. Na venye huu jamaa aliprankiwa, alileta noma sana. Unajua, kuletewa ex wako, ex wa demu yako, hiyo ni kitu inaweza udhi anyone. Kwa hivyo huu jamaa alijam, na so far inasemekana wame break up, na pia ilikuwa confirmed na Miss V mwenyewe. Miss V alipost pale kwa Instagram kwamba wame break up na sasa anapitia hali ngumu. Kwa hivyo yetu ni kucheki tuone venye mambo yanaendelea, tuone ni kweli ama ni clout chasing. Juu kawaida kuna watu wamekuja hapo kwa makoment wanasema hii ni kujifanya, ni uongo. Even if wenyewe hii prank haiku make sense ama ilikuwa venye hi-fi, kuna watu wanasema pia wao wana clout chase na the same story. Lakini wacha tuwape muda, tutaona baadaye vile kutaendelea. Kwa hivyo kenye ningetaka kusema, in case of your opinion, unaweza wacha hapo kwa comment section, alafu tutapitia pitia, utuambie kama ni kweli ya watu wameachana ama labda pia wanatuchezea chezea. Na in case kama uwajui, unaweza wasearch kwa YouTube Miss V ama Iano TV, utapata content zao pia hapo, alafu utatuambia ni vipi. Na wewe kwa fan wetu ambaye haja subscribe, kindly consider subscribing na utap hiyo notification bell, ndo at least manze uzidi kutupatia moral. Boy wenu Wanjala Brian hapa, and I'm out. Yeah.